Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangwa TV. Na hii leo tunaendelea tena na masomo yetu mazuri kabisa, masomo ambayo ya tiba za asili na Mangulingwa TV. Na hii leo tumekutana somo hili, somo ambalo ni zuri sana, somo ambalo wengi katika watu huenda kalizalau, lakini ni somo moja zuri kweli kweli. Tena faida kubwa hasa. Ndugu zangu Waislam na hata msokoa Waislam, hii ni Mangulingwa TV. Tupo hapa kwa lengo moja tu. Lengo ni kusaidiana katika kheri. Kama mtu anasumbuliwa na umwa, atumie dawa tunazozelekeza. Insha Allah, atawakal kwa Allah. Insha Allah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumponesha au ni mwenye kumponya. Alright, tunikuombe kama bado ya subscribe, usahau kusubscribe. Lakini pili, comment hapo, share linki zetu kadri uwezavyo, bila kusahau like hapo katika hii video ambayo tumeleta hapo. Asante. Ndugu zangu, kuna huu mti unafahamika kwa jina la mkunazi. Mti wa mkunazi. Mti huu wa mkunazi ni mti ambao ni mzuri sana. Ni mti ambao ni mzuri, mzuri, mzuri sana katika kutibu maradhi ya sihiri. Katika kutibu maradhi ya kichawi. Mfano, kuna mtu ambaye kapigwa na stroke. Chukua huu mti wa mkunazi. Kuna sura maalum za kuisomea huu mti wa mkunazi. Ima majani yake au mizizi yake au chuna vijigo megome vyake vile, then baada ya hapo tumia kama nitakuelekeza. Insha Allah, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuponyesha haya maradhi uliokuwa nayo. Ndugu zangu, huu mti wa mkunazi ni miongoni mwa miti ambayo ni mikubwa sana. Ni miti ambayo ina nguvu kubwa sana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi nafahamu ukichukua majani ya huu mkunazi uka usomea ruqya, kisha kampa mgonjwa ambaye kalishwa kitu kibaya, kalishwa uchawi au kalishwa kitu kibaya, basi insha Allah ukitawakal kwa Allah, baada ya kusomewa kampa amekunywa mwingine akaogea, basi insha Allah maradhi hayo ambayo alikuwa nayo baada ya kulishwa kitu yatakuwa ni yenye kuondoka. Lakini pia leo nimekuta faida hii kutokana na huu mti wa mkunazi, lakini pia kutokana na baadhi ya sura hizi. Na sura zenyewe ni sura ambazo ni chache sana. Sura ambayo ni surati Nas na surati Al-Falaqi. Ukitumia surati Al-Falaqi ambayo ni Qul a'udhu bi rabbil falaqi, na surati Nas ni ile ambayo ni Qul a'udhu bi rabbin nas, maana a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini mwisho siku ukitumia hizi sura ukawa unaisomea, sawa, inawezekana ikakuponesha maradhi yako uliyokuwa nayo. Ukawa unaisomea itakusaidia kuponesha maradhi uliyokuwa nayo. Ndugu yangu, jinsi ya kutumia, tumia hivi. Naenda katika huu mti wa mkunazi. Baada kufika katika mti wa mkunazi, ukishafika tia nia zako kwamba bismillahir rahmanir rahim, ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nimekuja katika mti huu wa mkunazi, mti ambao ni katika viumbe vyako huu. Huu mti wewe ndio umeumba ya Allah. Huu mti ambao wa mkunazi ni mti ambao ni tiba. Ya Rabbi, nimekuja hapa katika mti huu wa mkunazi, nimekuja kuchuma mizizi yake au majani yake au magome yake. Na kuomba ya Rabbi, napenda kutumia mti huu wa mkunazi kwa vile ambavyo ninavyotiania, basi ipate kuniponesha maradhi yangu au ipate kuponesha maradhi ya ndugu yangu au mgonjwa wangu au kadhalika. Then baada ya hapo utakuwa ni mwenye kutiania namna hiyo au kuongezea katika nia. Lakini baada ya kutiania hivyo, inapenda zaidi uende na sadaka. Sadaka ni kitu gani? Chini ya ule mti kuna kuwa na vijidudu. Vijidudu ambavyo vinawezekana vikawa siafu, vikawa sisimizi na kadhalika. Basi inawezekana kama unaweza kwenda na kipande cha mkate kiache pale, au kama inawezekana ukaenda na punji za ngano ukawa mwenye kuzimwaga pale kama sadaka, au nafaka ukazimwaga, zile ambazo nafaka ambazo zenye kuliwa na mchwa ukazimwaga pale. Kisha baada ya hapo ukasema bismillahir rahmanir rahim, ukachuma yale majani au ukachuma yale mizizi yake au magome yake, then baada ya hapo kaondoka. Baada ya kufika nyumbani, inashtakiwa twanga twanga haya majani. Kama tume majani, basi twanga twanga ya unga unga, sawa eh? Lakini kama ni mizizi, basi safisha vizuri kabisa. Baada ya kusafisha vizuri hii mizizi, kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, itie katika maji, sawa eh? Baada ya kutia kwenye maji, inaweza kachemsha au iache kwa muda. Baada ya hapo mgonjwa wako kabla hajatumia isomee sura hizo, surati Nas mara 71, lakini na surati Al-Falaqi mara 71. Zingatia usianze kusomea pasi na kutiania kwanza. Tia nia zako, kisha changanya, alafu baada hapo anza kusomea.
utasomea katika hali dizaini hiyo. Baada ya hapo mswalie mtume mara 101. Baada ya hapo tumia hiyo dawa katika hali ambayo ya kumnywesha huyo mgonjwa wako. Tumia kumnywesha kila siku mara 3 asubuhi, mchana, jioni, dozi ni siku 7. Tumia hivyo. Baada kutumia hivyo insha Allah, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumponesha. Inapenda zaidi mizizi utumie katika kuchemsha na kunywa, lakini pia majani utumie katika mtindo wa kuponda ponda. Baada ya hapo utasomea dua, utakuwa anatumia kwenye kuogea. Tumieni hivyo insha Allah. Hii huu mti wa mkonazi unapiga sana maswala ya sihiri, maswala ya kichawi, lakini pia inaondosha sana vitu ambavyo ni vibaya ndani ya tumbo letu. Tutumie sana, na hii ni hadithi katika hadithi za Mtume Muhammad SAW. Katika hadithi ameelezea sana huu mti wa mkonazi na amezungumzia sana kutokana na maswala ya kusoma cha ruqya. Lakini mwisho wa siku sisi Waislamu hatupendelei sana kusoma mtume alivyotufundisha, na sisi Waislamu mara nyingi tunapenda sana kudanganya danganywa. Mtu ipo radhi asitumie hiyo ambaye afairizi. Anakubali haraka haraka, anaamini zaidi rizki kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumieni hivyo insha Allah, Mungu atakuwa ni mwenye kusaidieni, atakuwa ni mwenye kuwaponya. Na ukitumia huu mti wa mkonazi ni tiba kubwa sana, tiba kubwa mno. Tumieni kama vikuelekeza, lakini baada ya hapo tawakal kwa Allah. Sawa? Baada ya tawakal kwa Allah tumia insha Allah. Ndio nasikizo zokuambieni, tumia kama mtu kalisho kitu kibaya au ana matatizo yote ndani mwili wake atumie. Na hii dawa sio kwa gonjwa mmoja, mgonjwa wote ule ambao unahisi ni sihiri tumia, itakuponesha insha Allah. Baada ya kupona rudi hapa ulete mrejesho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.